Naona unajipanga panga. Leo umeshinda tu kwa nyumba. Hizi vitu nilikuwa nazo sasa ni kupanga. Ah, cha tu nikalia hapa. Naona unapanga pango, acha nikusaidie kuweka nguo huko. Karibu. Yes. Ah, nijua tuna job. Kwa nini mlikuwa na ukuje nayo? Ah, kutupitia kwa nini kwa duka kwa buchari ya mama Njoki? Si aliniambia uko na deni uko pale. Nisha lipa hii deni nimekilia. Nimekilia hiyo kazi si kazi kuliza. Tuone zembe na kopa tena. A few moments later. I don't know what I'm doing. Baba boy. Yes. Unatafuta? Mimi kuna kitu ningeacha hapa juzi hapa. Kwani nilienda wapi? Nini hiyo? Nilikuwa na kondomu zangu hapa. Kwani nani natumia yake nikitoka? Ati? Nilikuwa na kondomu mbili hapa. Wapi wewe? Niliacha hapa kondomu. Kwa hiyo nini? Kwani wewe unataka kuniambia nini? Zilikuwa hapa mbili, zilienda wapi? Na zilikuwa zinafanya nini hapo in the first place? Hiyo si swali kwangu. Mimi ni mwanaume, naza wika nje na ndani. Kuna kitu kama hiyo. Mimi sijaona kitu kama hiyo. Mimi haya. Hapa. Sijaona. Ujua kwa nini wewe unaishi kwa hii nyumba? Kuna mtu mwingine anaishi hapa. Mbona unaweka huko by the way? Mbona unatumia condom? Najikinga, najikinga. Najikinga na hata pesa ya maji. Nini hii umeweka hapa? Pesa ya maji una na condom unataka. Condom ni bure. Si lazima uende nyumba. Ala, sawa basi mimi sijui penye iko. Mimi sijaziona. Nataka hizo vitu zangu hapa. Haye miti. Nataka ile kabla sijakathirika. Umenizoa. I pass we have this. Unakuja unachukua. Maji chakula ununui lakini huna jikinga. You know you can be prosecuted for that. Pesa hata maji ukunywe. Oh my days, Romo wale to your love. Amefungua mlango. Basi tena nani amefungua mlango? Toka hapo kwa nyumba lakini kuna mtu anafungua mlango. Si maybe ni watoto wanacheza hapo nje. Sikuki unasikia kitore watoto hapa. Toka ukaangalie basi. Hivi kulikuwa na watu kienda wapi? Kimbo. Kulikuwa na watu kienda wapi? Unajua na bomba ni ndio hapa. Na bomba ndio hapa. Eh? Na bomba ndio hapa. Kila kitu hapa. Eh, nini bwana? Nini wewe basi unakuja kuniuliza nini hapa kwa maza kwanza? Ni kama boy. Kama boy anataka kuniua. Brother ni nini? Ngoja nikaje my friend. Yes. Hii dunia na hii generation haitaki makasiriko. Makasiriko ni nini? Mwambie. Hakuna kitu anazania. Yeye amekuja kukutetea hapa. Mwanamke apigwe na ngumi. Wewe kwa nini? Kwa nini na fimbo? Kwa hapo kuna pigongwa. Mwanamke mwanaume kamili. Eh? Upigi mwanaume na ngumi. Nampiga na nini sasa? Mwanaume kamili upigi mwanamke na makofi. Yes, niambie. Hata Bible inakataa. Basi gani hiyo? Nikupe vitu hivyo chukweni mkaya kana yeye. Kana yeye hapo. Hadi za kwangu staki kaji. Nimekwambia staki hadi za kwangu kana yeye hapo. Nimemwacha nyuma ni. Hakina darudu. Ukwe na jani. Sasa na chapia nini? Chita ni nini? Sijui anasema sijui nini hapo. Ni mwana wa mwingine. Lakini usijali.
nikufundishe muongee, maneno ni kuongea. Communication matters a lot. Okay. Bro. Wacha nikwambie. Wale waswahili wanasema sana. Ya, anakukuta hapa bro. Ujue sasa mkikosana hivi. Watoto ndio wanaumia. Nakana mtaa chini familia muongee, elewani. Kuja tupende pole pole. Kibia kana maneno. Wewe hauna maneno. Makosa Mungu yanajua. Kuja tuende muongee, muelewane. Sasa sijakata lakini bora tu pia anielewe. Eh, kiaka kukuzangu kwa nyumba. Hata ni good. Hiyo kwa.